Kila mmoja ni shahidi. Muda wa kuwa nafuatilia vyombo vya habari. Tabia chafu ya ushoga ilivyoenea. Muniwera nitaja kama nilivyo. Wanaofanya vitendo hivi wengi katika wao ni vijana. Vijana walishughulika na tabia hizi. Na nchi zingine zikachukua fursa ya kupitisha katiba ya nchi hii. Tuanze ndani ya dini, tumalize katika taifa. Tunakwenda wapi? Inna alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة فيقول المصطفى صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة عباد الله بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى na kuzitaka sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani katika hilo kuna mafanikio makubwa juu ya mgongo wa ardhi na kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ametutofautisha na wanyama katika ufahamu na namna ya kuyaendea majukumu mbalimbali, kwa tukio hilo imepelekea kuweza kuitazama dunia kwa karibu, watu wake, matendo ya watu hao na namna ya kutafuta ufumbuzi katika hilo. Na tukizingatia al-kamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah tabaraka wa taala, tunakuja kuona umuhimu
ومنينو يمتوى محمد صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة ديني نكون نسيحيانا تنبويتزاما حديثه كو كاريب زايدي tukaichukua tukaiingiza katika maisha yetu ya kidunia na ya dini tunaona bila kuwepo hadithi hii tutakwenda hovyo. Swala la nasaha katika dini yetu ya Kiislamu ni muhimu sana. Dini yetu inahitaji nasaha baina yetu sisi Waislamu kwa Waislamu, raia wa kawaida, bali kwa viongozi wa dini na wa nchi kwa ujumla. Kwa ajili hiyo tuna kila haja ya kutizama matendo yetu baina yetu kwa mujibu wa maneno ya Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Allah tabaraka wa taala na mtizame nafsi zenu, kipi mmetanguliza kwa ajili ya kesho. Pana mazingatio makubwa sana ya Allah tabaraka wa taala kutumia neno kesho. Kesho iliyoko hapa ni siku ya kiyama, siku ambayo matendo yetu yatakuwa wazi. Yale ambayo tumeyafanya leo hii kwa uwazi na kujificha. Na hii kesho kila siku inazidi kuwa kesho, lakini kesho hii ni mfano wa jahazi linalokwenda sehemu. Ili muweze kunielewa, naomba tutandike jamvi sasa. Akhrajahu al-Imam al-Hakim wal-Bayhaqi عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه اغتنم خمسا قبل خمس. متوم محمد صلى الله عليه وسلم alisema kumwambia mmoja katika vijana, na nasaha hizi alizozitoa Rasul alayhi salatu wasalam zinaenea kwangu mimi, ninyi na yoyote aliyokuwa nje. Na mfumo huu wa nasaha katika dini yetu, vile tulivyoona mwanzo umuhimu wake, na unaporejea ndani ya Qur'ani, Allah tabaraka wa taala amenasihi sehemu nyingi sana waja wake. Wa wasalna al-insana biwalidayhi husna nasaha. Sasa katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza ightanim khamsan qabla khamsin, faidika nufaika na mambo matano kabla matano mengine kinyume na hayo hayajakufika. Muda wa kuwa upo nayo haya matano, hakikisha unanufaika nayo, hakikisha unafaidika nayo iwe itakavyokuwa, kabla hayajageuka yakawa kinyume na hapo ulipokuwa nayo kwa sasa. La kwanza, shababaka kabla haramika,
faidika na ujana wako kabla ya uzee haujakufika. Hakikisha unufaika na ujana uliokuwa nao katika sekta mbalimbali, sekta za kidini na sekta za kidunia kawaida. Nufaika na ujana wako. Adunia fi wadin wa nahnu fi wadin ukhra. Dunia ipo katika bonde na sisi tupo katika bonde lingine. Tunahitajika Waislamu kuitizama dunia kwa karibu na kuelewa inakwenda wapi. Kwa nini Rasul alayhi salatu wasalam ataje ufaidike na ujana uliokuwa nao? Hii ni katika zile marhala ambazo ndani yake panapatikana nguvu za kila aina. Ikiwa hautoweza kutumia nguvu ulizokuwa nazo hivi leo, ujue kesho hutoweza zaidi. Ujana uliokuwa nao sasa hivi utakuja kujutia baada ya uzee kushika nafasi yake, kwa sababu uzee si ugonjwa, kwamba kuna baadhi Allah tabaraka wa taala atawaepusha nao. Muda wako unaishi, umri unakwenda, utafikiwa na gari hili. Kwa tumia nafasi yako kutizama umejiandaa vipi kuingia ndani ya usafiri huu. Mshairi mmoja alipata kusema, lau ujana ungekuwa unauzwa basi ningeununua. Kutokana na majuto anayoyapitia katika ule umri mkubwa aliyokuwa nao, kuna kazi wewe kijana leo hii unaweza kuzifanya. Lakini mtizame babu yako, mtizame baba yako, anaweza kuzifanya hizo? Muda uliokuwa nao katika kuchuma elimu ya dini, ujana huu uliokuwa nao sasa hivi, ikiwa utaupoteza uzeeni hutoweza. Na ndio maana wataalamu wa adabu wakapigia mfano kijana anayechukua elimu, mfano wake ni mtu kuandika katika jabari akalichonga, na mzee anayetafuta elimu mfano wake ni mtu kuandika katika maji hayatobaki, ama katika mchanga upepo ukija utaondoka. Uzee una mambo mengi sana, uzee una mitihani mingi sana. Kati yetu tumewaona babu zetu, umri umekwenda, amekuwa ni mtu wa kutolewa ndani na kuingizwa ndani, haja kubwa ndogo anamaliza hapo hapo alipo. Hii ni hatari, na ndio maana wataalamu wa adam wakaeleza katika vitu ambavyo, ama katika zile marhala ambazo mtu atazikumbuka sana ni ujana. Kwa hivyo wewe Muislamu, kijana mwenzangu, fuata nasaha hizi. Leo kila mmoja ni shahidi, muda wa kuwa nafuatilia vyombo vya habari, tabia chafu ya ushoga ilivyoenea. Muniwie radhi, nitalitaja kama nilivyo. Wanaofanya vitendo hivi wengi katika wao ni vijana. Vijana ndio wanaeshughulika na tabia hizi, na nchi zingine zikachukua fursa ya kupitisha katiba ya haki ya hili. Tuanze ndani ya dini, tumalizie katika taifa kwa ujumla. Tunakwenda wapi?
katika jalima hili. Ikiwa mtu anaanza tabia hizi, ana umri wa miaka 15, 16 mpaka afike miaka 30, atakuwa amefanya kazi gani katika dunia na katika dini kwa ujumla? Nini alichokifanya cha athar? Alama gani ameiacha ya wale waliokuwa nyuma yake, wakiona wanakumbuka kuna fulani kafanya kazi hii? Tizama wanawachuoni, wao wamekufa, elimu yao inaishi, midomoni mwetu hawaishi kutajwa. Walifanya kazi ya maana, walifanya kazi ya kiume kuhakikisha waliokuwa nyuma wanafaidika na kazi zao. Hili janga limeenea, na wale ambao wanajiona wamesoma elimu hizi za sekula wanalitetea na kulikingia kifua. Hivi katika dalili za kiakili kawaida bila kuweka elimu yoyote, huyu anayetetea hili yuko radhi aweze kufanywa? Hakuna alikuwa radhi, lakini haya ni maslahi binafsi. Kwa hivyo wewe kijana, kaa katika nafasi yako, ishi katika nafasi yako, hakikisha dini yako inanufaika na wewe, hakikisha dunia yako inanufaika na wewe. Uwe kwako muda uliokuwa nao huu, nufaika nao. Upande wa pili, vijana kuharibu afya zao wao wenyewe kwa pombe, bangi, sigara, mirungi na vingine vilivyokuwa hivi. Na pengine kijana anaona ndio usasa na ndio ukakamavu na ndio anakwenda na kasi ya dunia kufata kile ambacho anaona fulani kafanya. Ala, na tunapotizama hili tuhakikishe tunatizama marafiki gani ambao tunasuhubiana nao. Tuhakikishe ni kina nani ambao tunaishi nao, tunaamiliana nao katika mambo ya kidini na dunia kwa ujumla. Si kila ambaye anasoma dini ni mtu safi, na wala si kila mtu anayeshughulika na mambo ya kisekula ni mtu safi. La, watu tunatofautiana katika akhlaq, tabia zetu tunatofautiana sana. Al-Imam Al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala alayhi aliwahi kueleza, ukitaka kuifahamu jamii fulani, ukitaka kufahamu watu wa sehemu fulani, watizame vijana peke yake. Hisia zako, jicho lako, elekeza kwa vijana. Ikiwa vijana wameharibika, vijana ni watu wa hovyo, basi tambua jamii hiyo pia imeharibika. Kwa sababu gani? Wataalamu wa adabu wanatuambia, wa kaifa yastaqimu dhillu wal udhu a'waju, na vipi kivuli kitasimama sawa sawa hali ya kuwa yale matawi yamepinda pinda, mti umepinda, lawezekana vipi? Mtoto ni mwana mazingira, namna anavyolelewa ndivyo atakavyokuwa hivyo hivyo. Ni wachache walolelewa katika mazingira mabaya kisha wakaja kubadilika baadaye, ni rehma za Allah tabaraka wa taala. Wengi wao wamepotelea humo, kuiga, kufata mkumbo, kuwa bendera fata upepo. Ni hatari sana kwa vijana. Tizama katika maandamano mbalimbali, hasa upande wa kuvunja amani za nchi na sehemu mbalimbali, wanaotumika sana ni vijana. Kwa nini vijana? Kwa nini wanayehamasisha haya wasitafute wazee waliokwisha kabisa ndo waende nao? Kwa sababu gani? Hii ni sehemu ndiyo yenye nguvu zaidi, na hao wanawapeleka katika hayo, wao hukaa nyuma kisha vijana hutangulia mbele. Ni hatari sana. Kaa katika nafasi yako kijana, chagua marafiki,
acha kufata mkumbo, usitumie vitu ambavyo vitakuja kukufanya ujutie baada ya uzee kukufika. Kisha akasema Rasul alayhi salatu wasalam, jambo la pili, wasihatika, natumia afya yako, kabla sakamika, kabla ya maradhi hayaja kufuta. Hakikisha afya uliokuwa nayo unaitumia vizuri, unailinda na unaendea zile nyenzo ambazo afya yako itakaa sawa sawa, matumizi yako yataweza kuitunza afya uliokuwa nayo kabla ya maradhi hayaja kufika. Palikuwa na maana kubwa sana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufikia hatua kuwauliza masahaba zake, ni nani leo hii ametembelea wagonjwa? Pana maana kubwa sana katika kauli hii. Kawaida moyo wa mwanadamu ni wenye kuhafilika na kupuuzia majambo mbalimbali. Sasa moyo wako unapatia nafasi ya kuweza kuulisha chakula harisi, chakula hitajika katika upande wa kiimani na vitu vingine, hakika utafaulu. Sasa afya uliokuwa nayo leo hii ni muhimu sana. Fayakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ni'matani marbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal-falaha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, neema mbili wengi katika watu wameghafilika nazo, wengi hawazitolei macho, wengi hawazitizami kwa maana ya kuzitizama, wako busy. Ya kwanza asiha, afya. Afya uliokuwa nayo leo hii usije ukajiaminisha kuwa kesho utakuwepo nayo. Hilo usiweke katika akili yako na moyo wako, haliwezekani. Haya ni mambo ambayo anayamiliki Allah tabaraka wa taala, yapo katika miliki yake Allah tabaraka wa taala, na yeye ndiyo umfisha mtu katika hali ya afya aliyokuwa nayo toka mwanzo mpaka mauti anamfika, bali yeye ndiyo humpa maradhi yakawa sababu ya kifo. Leo uko hapa ni dalili tosha kuwa afya unayo mpaka unahudhuria msikitini, ni dalili tosha mpaka wewe unafanikiwa kukaa kitako. Ukimwona mzee ama kijana mwenzako kafika kawekewa kiti kisha akakaa, afya imepungua sehemu, na sifa matakwa yake binafsi kwamba yeye ndio ametaka awe hivyo, la, ni kadari za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kila mmoja wetu ahakikishe anailinda afya yake kwa kuacha kutumia vitu ambavyo vitakwenda kuiharibu afya yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwake aliwahi kuwaambia masahaba, sehemu yoyote ambayo itatokea ugonjwa wa taun asiingie mmoja wenu aliyokuwa nje, na wala aliyokuwa ndani asitoke nje ya mji huo. Baada ya kufa maradhi haya yalitokea. Masahaba wengi sana walikufa, watu wengi sana walikufa katika maradhi haya, lakini baadhi yao walipona. Mahabu shahidi, walifikia hatua katika mji ambao ndani yake kuna maradhi ya taun, wakatofautiana kauli. Wapo waliosema tuingie na wapo waliosema tusiingie. Alitokea mmoja akayakumbusha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa Rasul alayhi salatu wasalam alitueleza patakapotokea maradhi ya taun, tuliokuwa nje tusiingie na waliokuwa ndani wasitoke nje. Safari ikaishia hapo. Nini maana halisi ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Unapokuwa na akili safi ya kuweza kusafiri mbali zaidi
utaona Rasul alayhi salatu wa salam alitizama afya ya watu. Afya aliyokuwa nayo ni muhimu sana katika dini na dunia kwa ujumla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الناس أوصيكم بتقوى الله مرة ثانية. أي وجاء الله تبارك وتعالى نكوسيلكم جاء الله سبحانه وتعالى كما لا يبين نصحى يتات وليتاج رسول عليه الصلاة والسلام وغناك قبل فقرك. Natumia vizuri utajiri uliokuwa nao kabla ya ufukara, umaskini haujakukuta. Nafasi uliokuwa nayo hakikisha unaitumia vizuri. Umaskini ni mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuendewa na mmoja katika masahaba, akamueleza kuwa yeye anahitaji kutoa mali zake zote. Swali aliyomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, una watoto? Akajibu naam. Majibu ya Rasul alayhi salatu wasallam yalifuatia: kuacha watoto wako katika hali ambayo wanajiweza kiuchumi ni bora kuliko kuwaacha niombaomba mtaani, mikono yao haiishi katika mageti ya matajiri, mikono yao haiishi katika magari ya matajiri. Jambo hili ni bora sana. Hii inatosha kutuonesha umaskini si kitu kizuri cha mtu kuchukulia ni hali ya kawaida tu. Kwa hivyo wewe ambao ni tajiri, hakikisha utajiri wako unautumia vizuri kuandaa jamii ambayo unaishi nayo, kuandaa watoto wako, kuandaa kizazi chako kwa ujumla. Utajiri wako utumie katika hilo. Bali tukienda mbali, tumia vizuri utajiri wako kupeleka dini ya Allah tabaraka wa taala mbele. Sitaki kuzungumzia sana jambo hili kwa sababu khutba iliyopita nilizungumza sana. Kisha akasema Rasul alayhi salatu wasalam, wa farahaka kabla shughulika, natumia vizuri muda wako kabla haujashughulishwa. Tumia vizuri wakati uliokuwa nao kabla majukumu hayajakubana ukashindwa kuyatekeleza yale ambayo ni ya wajibu kwa kweli. Yakulu rabbul izzati wal jalal wal asr wa qala aidan wadhuha. Anasema Allah tabaraka wa taala, wal asr, naapa kwa nyakati za alasiri. Wanawachuoni wetu anatueleza sehemu yoyote ambayo Allah tabaraka wa taala anakiambia jambo fulani, analiambia jambo fulani lina umuhimu mkubwa sana, lina nafasi kubwa sana katika moyo wa mwanadamu. Wakati nimeisoma hadithi anifan, ni'matani maghunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal falagha. Nyakati ulizokuwa nazo hakikisha unazika vizuri, hakikisha unatenda mazuri, zitakapoondoka ujue sio zenye kurudi. Miongoni mwa mambo ambayo yanapoondoka hayarejei tena ni wakati. Dakika tulizokuwepo nazo mwanzo wa khutba na sasa, zile zilizopita haziwezi kurudi tena, zimekwisha ondoka, zimeingia katika hesabu ya matendo yako. Muda uliokaa hapa tayari umekwisha andikiwa kheri, ujue hautorudi nyuma tena, muda huo umeondoka. Dakika moja, sekunde moja inayokupita, jua tayari umeandikiwa nini umefanya katika muda huo. Na wala usitarajie ya kuwa itarejea hiyo dakika au hiyo sekunde.
na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia, unapotokea umefanya ovu basi fatisha kwa jema, kwa sababu muda uliofanya ovu hauwezi kurudi nyuma tena. Fatisha jema, muda unaofuata uende na jema. Lengo ni nini? Lile ovu liende likadhoofishwe, na muombe Allah tabaraka wa taala usije ukarejea tena. Kisha jambo la tano aliyotaja Rasul alayhi salatu wasalam, wa hayataka qabla mautika, natumia uhai wako, nufaika na uhai uliokuwa nao hivi sasa kabla ya umauti haujakufika. Ndugu zangu katika imani, sisi hatujaumbwa kimchezo, hatujaumbwa kuja kupoteza wakati, hatujaumbwa kuja kucheza juu ya mgongo wa ardhi. Ni wakati mdogo sana, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akataja ndani ya Qur'ani miongoni mwa mambo ambayo walikuwa kimuuliza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiyama. Wayasalunaka ani saa, neno hili kiyama ni mfano kadhalika wa jahazi linalokwenda, siku itakalofika basi ufahamu limefika. Uhai uliokuwa nao leo hii hakikisha unanufaika nao, usije ukapoteza kisha ukajuta na kuomba uweze kurudishwa hali ya kuwa hilo jambo haliwezi kutokea. Ibadallah, uzanguni katika imani, hakika nasaha ni dini, na yote ambaye atakaa mbali na nasaha au atazikataa nasaha.